ربنا بدعوتك صليت قائما. آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية المنفعة، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته يا الرحيم. اغفر لي والوالدين، اغفر لي والوالدين وارحمهما كما ربيان صغارا. اللهم إني أسألك العفو والعافية والوفاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Tunaomba wale walioketi kwenye mabaraza waje hapa kwenye majambi, kwa sababu nafasi ziko za kutosha. Tunaomba watu wote walioketi kwenye mabaraza waje kwenye majambi, kwa sababu nafasi ziko za kutosha. Wassalamu alaykum. Por eso me paso en el mes.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا تنبغي بكفر من يزيد ويزيد وثاني كان معي كما هابا ومشة تقوتيك وأجيل يكو وقوة موي كل الفابيد وصول سعيد سيسي تمدير كان هابا وانجالية مشاكل يا موي وهيبو نباط يقوغة سانا وفكيانا نكويسة تمدير na kutaeleza program itakapokwenda mpaka baada ya kusali tutafanya nini, na madamu tumeamua kuya hapa tuwe na subira sana, kwa sababu tukifaulu leo na mwingine aliyoko mbele atafaulu kwa uwezo Mwenyezi Mungu. Na pia tunataka watu wasogee mbele. Tumeomba mzetu madamu tumekuwa tumesikia hapa uelewane na tusione pale ukutanga pia na makelele nafasi ziko kupee. Pengine kuna swali au kuna masala yameenea mwili, tangu lini Juma kuswaliwa nje? Hatukuwa kufundishana hapa lakini tukukumbushana. Mtume sala salam wakati wa Idi mara nyingine kipambana na siku ya Juma. Sasa alikuwa kipa ruhusa wale wakali waweza kupata swali makwao na kuburi, lakini akasema inna la mujibuna sisi tulikuwa hapa Madina nde ya msikiti tutaswali Juma. Masala hayo mbali mtu akaangalia katika fikhi sunna kiyo ya kusoma kudaka kutakipitia katika fikhi sunna utayaona masala kama haya wazi wazi. Mtume awaambia masahaba zake sisi tutaswali Juma, yani nje ya msikiti kawatani. Kwa hivyo si Mina baada si ajao kwa watu wataswali nje ya msikiti. Sisi tumeswali kwa dharura ya kuokoa mwili na mashakili mingi ambayo tutasikia baada ya kuswali tutakuwa na mahabibu alhamdulillah, ila mmoja alikunena hapa tuliokuwa, lakini tumependelea na mashauriano ndugu zetu walimu wawili tunazungumza pamoja na pasta ambao kwa tutarajia pia na yeye kwa kweli kwa mahili limeenea kwa Uislamu na sio kwa Uislamu. Yusuf amefanya kikao kwa watu wengi kwa kwamba sio Uislamu na wakatoa maneno ya kidora. Kwa hivyo nidhamu itakapokwenda atazungumza mrefu sana mpaka tuchukue kwa dakika ambazo ni 15, kisha baadaye atazungumza mrefu al-akh Ustadh Aidarus kutoka Sofa, pia naye tazungumzia yake, na ikiwa amekuya mrefu kwa kwamba atashirikiana katika haraka kama hizi James ni kutoka Katoli, kanisa la Katoli atakuja pia aelezea. Kwa hiyo kitu muhimu tuende na utulivu na tusikie mambo gani tutaelezewa. Hii iwe ni hatua ya kwanza, na mengine tukitaka kuyafanya pia tuwe tutakuwa na haraka na hizi hizi, na Mwenyezi Mungu atatupatia heri. Kwa hivyo nidhamu hiyo tutazungumziwa baada ya swala na ndugu yetu Salafaka kisha Ustadh Aidarus na huyo ndugu yetu alikuwa mwingine kwamba pia naye ataeleza yake, na kisha Ustadh Aidarus pia ataeleza nidhamu za maandamano. Usionekane ni watu wana mipango. Sayyidina Ali atuambia mcheni Mungu muwe na mipango katika mambo yenu. Kwa hiyo nataka kumcheni Mungu kwa kuswali, kisha maandamano yenu tuende kwa uzuri, kurudi kwa uzuri, kutolee kilipata shukri, kila mmoja ashikilie ende zake, na huku tukitarajia swali kama hili litafikiriwa sana na serikali anaoikenye pamoja na kwa wananchi. Mwenyezi Mungu atufikie heri. Wassalamu alaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ووضعت لعدة أسباب منها
عما شرعه الله له، ومنها لحل وكشف كل ما نزل من المسلمين من البلاء والوباء. فقد صح أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر فقال: يا رسول الله، هلكت الزروع وجفت الضروع، فادعوا لنا أن يغيثنا الله. فكان الناس في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الجمعة فيخبرونه بما حل عليهم من البلايا، ويطلبون من النبي صلى الله عليه وسلم أن يحل ما حل به، أن يحرم ما حل به. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر فقال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. فقال راوي: فما خرجنا من جمعتنا وإلا فالصحابة قد اجتمعت، أو كما قال. وما مر من أيام إلا وجاء نفس الأعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، والنبي على المنبر. وهذا يدل على أن الجمعة كانت محل وضع إشكالهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فلذا أخذوا ما أخذوا، جزاهم الله عنا وعلى المسلمين خير الجزاء، من أهل هذه البلد، من أهل هذا البلد، أن يجمعوا الناس في جمعة واحدة كي يتكلموا بما حل بهم من فقدان الكهرباء وفقدان الماء الذي هو ثواب كل شيء. قال الله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. فبسبب فقدان الكهرباء وتعطل المعبورات والمكينات تعطل الماء وفقد المياه في جميع البلدان. ولكن وإن فقد، إن الشيء الوحيد الموسم أنه إذا فقد الماء يفقد في بعض الأماكن، وفي بعض الأماكن يوجد كأنه ما فقد في شيء. فلهذا تأسف الناس وتحسر وتألم وقالوا: لماذا يوجد في بيوت ويفقد في بيوت؟ لازم نعرف ما السبب وما العلة فيها. فهذا العربي جاء ثاني مرة وقال: يا رسول الله، قد كثرت علينا الأمطار، يعني زاد عليهم المطر، فادعوا الله تعالى. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم حوالينا ولا علينا. فانكشف ما به من الغماء. ومن معاني الجمعة تطهيرا من الذنوب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس، والجمعة إلى الجمعة، ورمضان إلى رمضان، مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. اللهم جنبنا الكبائر، واغفر لنا جميع الجرائم، واقبلنا يا كريم يا عزيز يا فاضل، واجعلنا من أهل سر الجمعة ونور الجمعة وحقيقة الجمعة ومعنى الجمعة برحمتك يا أرحم الراحمين. إن أحسن المواعظ الشافية كلام من لا يخفى عليه خافية. والله يقول وقوله الحق المبين: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال تبارك وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وثبتنا على الصراط المستقيم، وأجارنا من خزيه وعذابه الأليم،
وجعل منقلبنا ومنقلبكم إلى جنات النعيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يشكر الله به عن القلوب العمى ويثبتنا به على طريق نبيه اكرم الكرماء. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده نستقيم بها على منهج الادب مع المولى في الظواهر والخفيات. واشهد ان سيدنا محمدا سيد السادات وخاتم الرسالات. اللهم صل وسلم على عبدك المصطفى سيدنا محمد وعلى اله المطهرين واصحابه الغر الميامين الصادقين في نصرة الله ورسوله الباذلين في محبة الله ورسوله اموالهم وارواحهم وانفسهم والاجساد يرجون زيارة لن تموت. ورضي الله عنهم اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله فاوصيكم ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله يا عباد الله، وان الذي جمعنا ها هنا لجامعنا غدا ومسائلنا عما كان ويكون، وكل راع مسؤول عما استرعاه، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالذي طلب الإمارة ولم يعطي الإمارة حقه فسيسأل عنها يوم القيامة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من طلب الإمارة وكل عليه. أي بمعنى أن الشخص إذا طلب أن يكون أميرا على قوم فسيسأل هل أعطى الرعاية حقها؟ وقال عليه الصلاة والسلام: ومن ولي، يعني أعطي الإمارة بدون مسألة أعين عليه. يعني أن الله سبحانه وتعالى يجعل لك عونا في هذه الإمارة. وأكثر من الصلاة والسلام على أشرف الإمام وخير الأنام حبيبكم محمد حبيب الملك العلام، فإن ذلك مما يوجب لكم اليقظة على الدوام ويقربكم منهم يوم الزحام، وأن أقربكم منهم مجلسا يوم القيامة أكثركم عليه صلاة وسلام، وأن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها المؤمنين بعباده تعميما، فقال مخبرا وآمرته متكلما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك ومصطفى سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، وعلى آله الأطهار معدن الأسرار، وعلى الخليفة من بعده المختار وصاحبه وأنيسه في الغار أهل الخلافة ومستحقها بالتحقيق إمام البركة خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالسرار شهيد المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى الناصح لله في السر والإعلان من استحيت منه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أقلته المصطفى وابن عمه ووليه وباب مدينة علمه إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة في الجنة وريحانة نبيك بنص السنة، وعلى أمهما الحوراء فاطمة الزهراء وعلى خديجة الكبرى وعائشة الرضا وباقي أصحاب رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع الغفلة عن أفئدتي،
اللهم حول حالهم الى احسن الاحوال وعافنا من احوال اهل الضلال وفعل الذهاب. اللهم اليك الشكوى من هذه النواصي والبلايا والافات والمصائب، فيا دافع الكروب ويا راشع الخطوب ادفع عنا جميع الكروب وارفع الخطوب واصلح القوالب والقلوب وتب علينا لنتوب برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، اعلموا ان الله امركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث، فقوموا عما امركم الله به وانتهوا عما نهاكم الله عنه. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم، ولذكر الله اعلى واعز واتم واشرف واجل واكبر. اقم الصلاه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، الذي قدر فهدى، الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر ما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutia jambo la kubwa tulingojea kwa hamu, na hii tarehe kubwa sana tuliyoweka hamu kuswali mahali kama hapa kwa nia ya kuokoa mwili na mashaka mengi sana tulionayo. Kwa hivyo tunaomba wale waliokupanga ikiwa wamesimama lakini hawana utakatifu, tuje tukidhini watulivu kabla hatujaanza shughuli zetu. Tusikie kwa uzuri sana, kwa sababu sisi mara nyingi hupiga kelele lakini hatuna usaidizi kama maripota. Lakini alhamdulillah takriban maripota 14 wako hapa na ulimwengu mzima utatafakari hiyo au kufanyika nini. Haya kama hizi kwa jamani ulipo zimeandishwa na wetu ambaye kwamba maarufu Marmakezi ndio aliziandisha kuafikiana na mimi na Ustadh Abubakar Khatibu na Ustadh Rahman Khatibu na ndio wetu Badari Mwenyali katika kikao cha kuifanisha madrasa mpaka kuitolea maeneo yangu kwenye kusaidia madrasa. Ikatoka fikira kama hili na tulikuwa shauri kuzetu mwili wengi wakatunga mkono, na ndio tumehakikisha tumeungwa mkono kwa sababu ya umma wote uliokusanyikana hapa kwa nia moja. Kwa hivyo akaendelea haya kama hili mpenda kwa DC kwa ufupi kueleza mpaka kupenda DC kikao cha serikali. Tuliwauliza maswali mingi lakini mawili aliwashinda, hawakuweza kuyajibu. Tuliwaambia kwa nini Kenya nzima mahali ambapo ghali tani amu, kwa nini ni namna hiyo? Kila mahali taa
bei yake ni mbali na damu? Hakuna jawabu. Kwa nini mpangaji akitoka kwenye nyumba lao atajiri kadeni deni ni mlemewe yule aliyotoka ndio kwa heri hana tena kurudi nyumba? Hakuna jawabu. Kwa hivyo kuna na masuala mbali, walikwambia kuna mashini mbili ziada na ukilituambia pia kisi na sisi tunauliza mashini ikiwa zataka kuwekwa kutoka tenda, tenda ni kutangazwa kwenye magazeti au kujulikana. Sasa tenda hii ni wajitango ulimtangazia nani? Ile tenda ulimtangazia nani? Afisi ulimtangazwa kwa nani? Kisha hiyo mashini, hizo mashini ziko wapi? Ziko Kilindini, ziko Ulaya, ziko mbinguni, hatusi ziko wapi? Haba Mansura. Swali la pili. Swali la tatu. Ni lini zitasikilia amu? Kiyama. Hizo mashini zitasikilia amu lini? Au ziao kwa zitairi, zimefungwa zitairi tini kwa maguu? Kwa hivyo yote ni masuala tuwauliza watu waelezee. Nchi ziloendelea waambiwa taa ukitakuwasha upiga kusi. Nchi ziloendelea ukiingia kwenye nyumba ukipiga kusi taa zote waka. Sisi washa namna gani? Na uzima namna gani? Washa kwa Honda. Sisi washa kwa Honda. Na uzimio kwa Honda. Sasa. Na sisi wenyewe pia huziwasha tukizizima. Zikiwaka utaona mtu mzima miaka 100. Hizo. Sijana pia. Na tukizimiwa? Honda mzima wetu. Hizo. Hizo. Ndio hali zetu. Sitaki kusitaki. Ramadhani ya manini? Tumefunga. Tunataka kutia riski mdomoni mara Tuonge mdomoni na huko kabisa. Kwa hivyo unyonge kama huu tunataka uondoke. Na hatuneni ni taa tu, kuna mashakili mingi ya manini. Hapa ndani ya hapo kuna mashakili zaidi ya baina ya Mungu 99. Tutaondosha namna gani? Paka tuungane. Jua kitu kimoja kama tunafanya namna hivi, basi tukiungana kisha tukapata na mtu ambaye kwamba zekwa mwenye kutuongoza mpaka hapo kwa mbinguni, basi tutafaulu. Lakini tukikata namna nini? Basi tutakuwa maziwa dada, kisha tubadilike tuwe maziwa oza. Kabla tutaulisha, tutamwacha ndugu yetu hapa Ustadh Abubakar anayo ya kutuelezea ya hamasa, kisha baadaye tuna ndugu yetu Pastor James Kimani wa kutoka Kasiki kanisa la Catholic. Pia mboka mahili jamani nisieleweke kwa la madhahabi wala na dini, ni watu wote. Hata paka pia uzimi wa taa, hata mwanadamu paka naye pia uzimi wa taa. Kwa hivyo ndugu yetu atakuya Abubakar na atuelezee yake, kisha baadaye tutamleta ndugu yetu Pastor ambaye yuko hapa James Kimani, kisha tumalizie na Ustadh Darus ambaye pia ataeleza nidhamu ya maandamano tutakwenda namna gani, kwa sababu ahadi tuliotoa sisi ni watu wa amani, tuoneshe amani yetu. Alhamdulillah, maripoti wako hapa tele wakiongozwa na Tamimi ambaye kwamba ndugu yetu inajengwa hapo, na huku tukitarajia inshallah mambo yote yatanyoka tukio na sauti moja na moyo mmoja. Tuwekee imani Mungu wa madhahabi. Sasa tuangalie mwili wa dunia tutaokoa namna gani. Wassalamu alaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia yale malengo yetu na maazimio yetu tunayokusudia kuweza kufanikiwa na kutengea. Nao ni makusudio ya kuswali Jumamoja, tupilia mbali madhahabi, tupilia mbali dini, almuhimu tuokoe mwili wetu wa zama.
kufanya sisi haya tuliyofanya na mengine ambayo kwamba tutayafanya baada ya hapa ya maandamano ila kulikwenda kwa idhini ya serikali. Tulitaka ruhusa kwa serikali ya kufanya maandamano na kwa bahati mzuri tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru pia atenda wema lazima shukuriwe mkuu wetu wa wilaya kwa kutukubalia kufanya maandamano. Maandamano yetu tulikuwa ahadi kwamba ni maandamano ya amani pasina fujo, pasina balaa, pasina hasara, pasina kuumia mwanadamu aina yoyote wala kuhasirika mali ya mtu yoyote. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu wa Islam yote ambayo kwamba tumetukua ahadi msituangushe leo na kesho. Leo tumemtaka hili, kesho tutalitaka kubwa zaidi ya hili. Kwa hivyo tupatiwe ruhusa kwa sababu sisi ni raia watiifu. Sisi ni raia wema, si raia majeruhi. Ni ziumbe wa amani kwa sababu dini yetu ni al-Islam na al-Islamu ni amani. Kwa hivyo hatutarajii kufanya fujo wala kufanya sukua na maana. Lakini ikiwa wewe ni raia mtiifu, ni haki uitii serikali na serikali nayo kwa upande wake ina haki ya kukusikiza wewe kama raia mwema. Takbir! Miongoni mwa mambo ambayo kwamba lazima serikali yoyote imsikize raia, sawa serikali kama ile iwe ni serikali ya Kikristo au serikali ya Kiislamu imewatawala wa Kikristo, lazima mambo matano yatekelezwe kwa njia ya lazima ya wajibu. Jambo la kwanza ni lazima serikali yoyote ambayo kwamba imezotawala ihifadhi dini ya mtu. Lazima ihifadhi dini ya mtu. Hata kama sisi wa Waislamu ndio watawala, lazima kuhifadhi dini za wengine wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tukiuliza swali kwamba sisi ni Waislamu, je, dini yetu imehifadhiwa? Tutapata jawabu kwamba dini yetu hakuhifadhiwa. Na sio kuhifadhi si serikali, bali ni watu ambao kwamba ni maofisa wa serikali au ni mashirika ambayo kwamba yako ndani mwa nchi kama hii. Kwa mfano, tutaweza kubena kwamba dini yetu ya Kiislamu haikuhifadhiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni watu ambao kwa sababu mengi ambao kwa sababu yafanya na mambo hayo ambayo kwa sababu yafanya kwa kutumia umeme. Tumetolewa mfano wa Ramadhani. Sisi hatutaki kungojea madini kufungua madini Ramadhani na ikawa msikia adhani kabisa. Sizoea wapo wa kusubiri adhani ukishtuka kazi imezima saa 11. Takbir! Wapoje adhani, je, dini yako imehifadhiwa ama imepeswa? Haijapeswa. Dini yako imedharauliwa. Sisi huwa tuna hutuba za juma, sisi huwa tuna sala za Idi, huwa tuna mikusanyiko mbalimbali ya kidini na taa hakuna. Dini yetu imetungwa au imedharauliwa? Ina maana kwamba wale ambao kwamba hawatuki dini yetu ni lazima watulize na kuwatani wa serikali. Tuna wajibu wa kutungiwa dini yetu, tuna wajibu wa kuhifadhiwa mila yetu ya Kiislamu. Jambo la pili, ni lazima iwe na serikali ihifadhi ruhu za watu, ihifadhi miili yetu, ihifadhi nafsi zetu. Hili tunaweza kunena liko kiasi fulani. Jambo la tatu, ni lazima serikali ihifadhi akili zetu. Kuhifadhi akili namna gani? Ni kutoleta ulevi ambao utaharibu akili zetu. Ni wajibu wa serikali isihalalishe ulevi mpaka vijana zetu wakawa wanda wazimu kwa sababu ya kutumia ulevi. Ni wajibu wa serikali kuhifadhi akili za raia wake. Ni wajibu wa serikali kuhifadhi mali ya raia ambao kwamba wako ndani mwa nchi kama ile. Je, mali yetu sisi wakazi wa hapo imehifadhiwa? Hayakuhifadhiwa. Hayakuhifadhiwa. Kwa nini hayakuhifadhiwa? Watu wa Tenje hawahifadhi mali yetu. Ni mafiriji mangapi ambayo kwamba yaliharibika kwa sababu ya zima washa, zima washa. Ni mafiriji mangapi ambayo kwamba yaliharibika kwa sababu zima washa, taa zima dakika za waka, dakika za zima, dakika za waka. Mafiriji mengi yameharibika. Ni kompyuta ngapi ambazo kwamba zimeharibika? Ni TV ngapi ambazo kwamba zimeharibika? Ni telefoni ngapi ambazo kwamba zimeharibika? Je, yale si mali?
mali mali wetu, serikali hakuhifadhi mali yetu, si shirika la kenge halikuhifadhi mali yetu. Mali yetu watilifika ni samaki wangapi ambao kwamba huharibika kwa sababu wafiriza daa hakuna, wakaoza wakenda kukupa pani. Ni mali si mali? Je, hapo serikali huwa imesimama kuhifadhi mali yetu? Hapana. Serikali inyoshe mkono na iwachukulie hatua watu ambao kwa kusababisha mali yetu yakapotelea mbali. Ni wajibu wa serikali kuhifadhi heshima ya mtu. Ni wajibu wa kila serikali kuhifadhi heshima ya watu. Wanawake wenyewe walikuwa mahala kama pale. Je, uyako kuzimiwa taa ule wamezo kuzimia huwa amekudharau au amekuheshimu? Amekudharau. Una mambo mangapi ambayo kwamba wewe unataka kuyafanya? Una mipangilio mingapi ambayo kwamba umeipanga ndani mwa nyumba yako unataka kuzimia? Mpaka imesikia hadi ya wenye maduka wakuwe mashini zao waweke majenereta kwa sababu ya kufanya biashara zao. Ni haki namna hiyo? Ni haki. Jamani, ndugu tulokusanyika mahala kama hapa, yataka tufahamu kitu kimoja kwamba umeme ambao kwamba kupatiwa sisi si sadaka tu njari ya kutoka kwa kenge wala kwa power line. Ndio tabora sana, twalipa mali yetu kwa toa pesa zetu. Si sadaka tu njari ya kwamba watupa kisani tu kiwema kama zawadi kama tunu. Ni mali ambayo kwamba kwa tumelipa, wana wajibu wa kutupa kisawa sawa. Na utaona na kuna dalili nyingi kuonyesha kwamba sisi twalipa, twagharamika, twatoa pesa mifukoni mwetu. Kila siku sisi huwa tunao, kila mwezi tunao shilingi 75 twalipa kulipa watu wa power line. Fixed charge shilingi 75. Uwashetaa usivashe. Utalipa mwezi shilingi 75. Kuna kitu ambacho kwamba huwa wameandika kwenye bili, wao wameandika fuel cost. Hizi huwa ni gharama za mafuta. Kila ambaye kwamba una meta, basi huwa kuna gharama ya mafuta ambayo kwamba alipa. Mafuta kama yale si bili kwamba wewe umewasha taa, la, walipa gharama ya mafuta ambayo kwamba yatakuwa amu kuwasha taa. Yale mapipa yote ambayo kwamba yatoka kuanzia Mombasa mpaka yake ya Mokoe yakapakiwa na maji botini mpaka yake na kwenye mashini zao, pesa kulipao ni sisi kwenye bili yako utiliwa na moto. Ni padili ambalo kwamba lazukuliwa na hamali, wewe ni lazima ulilipie. Wameandika kwenye bili mambo kama haya. Kuna kitu huitwa maintenance. Hii ni uharibifu wa mashini. Yaani sisi tuna lazima ya kuwalipa mashini lao itaharibika. Lao mashini itaharibika, waweze kuwa na pesa za kuharibisha kurakibisha mashini kama zile ambazo kwamba zimeharibika. Sasa zile mashini ambazo kwa sasa zafanya kazi, ukiletewa bili mwisho wa mwezi, wewe umeshazilipia. Umeshazilipia kabisa kwamba lao zitaharibika mashini kama zile, waweze kuzitengeza. Sasa swali, hizi ambazo kwamba zafanya kazi, zafanya kazi. Hizi ambazo kwamba zimeharibika mpaka ikasababisha sisi tukose taa, na ilhali kwamba kwenye bili zilizopita tumeshalipa mapesa kama yale, kwa nini pesa kama zile hayakwenda kutengezea mashini kama zile? Au wakaenda kununua mashini pia ikiwa zile hazifai tena? Ilhali kwamba spare yote ikiharibika, sisi huwa tayari moja kwa moja tumeshalipia. Si tu, kuna malipo ya VAT asilimia 16. Kila mwezi lazima ulipie VAT. Sasa kuuliza, pesa kama hizi zenda wapi? Katika 100, shilingi 16 wewe lazima ulipe, na hukutumia moto lazima tu ulipe. Shauri yako. Kwa hivyo kuuliza, pesa kama hizi huwa zimekwenda mahala gani? Zimeliwa na waume? Si tumekuwa wanawake, manake hatufai kitu. Waume umetia mfukoni, mwenye kustarehe amestarehe, mwenye kujenga amejenga, mwenye kutembea ametembea. Si tumebaki hizo
tuna haki sisi kupata huduma ambazo wapata Wakenya wote. Tuna haki ya kupata huduma ambazo wapata Wakenya wengine kama sisi. Kwani sisi hatuko hapa Kenya kusaidia Wakenya kuishi, bali ni wajibu wetu kupata huduma kama Wakenya wengine. Ni lazima tuue. Ikiwa sisi hatupati huduma ambazo ni muhimu kwa sisi kama wanavyopata Wakenya wenzani wetu, lazima tuulize swala. Hii wilaya ya Amu si Kenya? Kenya. Hii wilaya ya Amu ipo Somalia? Bona. Hii wilaya ya Amu ni katika wilaya ambazo kwamba ziko ndani mwa nchi wa Zanzibar au bara Arabu? Kenya. Lazima tuyue ikiwa sisi ni wa Kenya, lazima tupate huduma kama wa Kenya. Alafu ambiwe kwamba nyinyi hamuko katika sehemu ya Kenya, hizi huduma tunazokwenda kuzitoa kwa njia ya zawadi tu. Kwa hivyo tunakuwapatia usafiri hivyo hivyo, lazima kwambia hawa watujibu kwamba sasa jamaa, jitegemeeni wenyewe. Yes. Tuwe ni taifa pia ambalo kwamba limezunguka nchi ya Arabu pia ambao kwamba limezunguka, kwani nchi hukumiwa. Eritrea ni nchi ambayo imepata uhuru yao ya kuni. Kwa hivyo Eritrea ilikuwa ni nchi ambayo kwamba iko pamoja na Ethiopia, imejitenga, imekuwa nchi kamili. Kisha jamaa, ndugu mnakusanyika mahala kama hapa, kuna msemo ambao kwamba umetangaa sana siku hizi ndani ya mimi za Wakenya. Hizi tuna msemo ambao kwamba wanena kwamba anajivunia kuwa Mkenya. Najivunia kuwa Mkenya. Yes, sisi wakati wa Amu waweza kunena kama ninakuwa Kenya, najivunia kuwa Mkenya. Waweza kunena kama mimi najivunia kuwa Mkenya. Waweza kunena najivunia kuwa Mkenya. Ifanya kwamba uchumi wetu unakwenda kusogea kuzimata. Waweza kunena najivunia kuwa Mkenya. Ondokani kwa njia ya lazima, hatu Allahu Akbar.
walijivunia kuwa Wakenya. Sasa kuna swali moja. Ukichelewa kulipa wakati wa haraka na ukiona deni lingi umekopa kotini, sasa na haya utafanya nini? Imani pia tumsikize kinyo chake ametangamana na sisi kwa jambo kama hili. Kwa hivyo yuko hapa karibu Kimani, na mko karibu, umekuahidi kwa umekuja. Sasa tutamaliziwa na ndugu wetu na akili ya kutulia, tutajua kumpiga adui vile tunavyotaka. Mwenye hasira nyingi aweza kupigwa bila ya kujitambua. Kwa hivyo naomba tutulie na tuzungumze kwa utaratibu ili tuelewe tutoka wapi na kwenda wapi. Nataka kuanza na aya ya Qur'ani iliyoko katika suratu An-Nahl aya ya 78. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a والابصار والافئده لعلكم تشكرون. Mungu amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu hamjui kitu, akawapa masikio, akawapa mato, akawapa zifua ili mpate kuzitumia na mtoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Mungu katika kila kitu una shani yake. Wakati tunapokuja katika kuumba huyu mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kanuni yake amepanga mwanadamu asiumbwe hivi hivi tu. Wasaidie wanadamu wenzake katika amalia ya kuumbwa. Kupambane baba na mama waoane, familia zitangamane, azalie kijana. Ushirikiano wa kumuunda na kumzaa binadamu. Vile vile katika kanuni za Mungu za kumuumba mwanadamu, amepanga mwanadamu asiumbwe ni mtu mzima moja kwa moja, bali aanze akiwa mdogo na akikua kitu baada ya kitu. Vile vile Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanadamu hakutaka tangamano lile linaotangamanisha mume na mke likamzaa mwanadamu litoke kwenye mipaka ya kidini na kwenye viongozi wa kidini. Kwanza lazima libarikiwe na maimamu. Takbir! Allahu Akbar! Ili aambiwe zawajtuka wa ankahtuka, azaliwe mwanadamu. Istoshe na serikali nazo ikaona mpaka ziweke mkono wake katika kumchangia mwanadamu yule kuzaliwa kihalali na kisharia na kikanuni, ikaweka na cheti cha kuthibitisha ushirikiano huo. Santa profesa. Na Mungu
amepanga mwanadamu asiumbwe ni mtu mzima kwa sababu akianza ni mtu mzima hawezi kuupokea ulimwengu kwa mara moja. Yatamdanganyiza mama. Ni lazima ainuke kidogo kidogo. Na huku akiinua hatua baada ya hatua akiweza kufahamu ulimwengu, akiweza kuyafahamu majukumu, akiweza kupambana na misiba. Na huyu ni mwana tumemzaa. Takbir! Sisubutu kunena ni mwana wa kwanza. Sisubutu kunena hakujazawa katika amu mwana. Lakini mnaloweza kutubutu kunena tumezaa mwana. Mwana huyu aliyezaliwa ni lazima apate sifa zile alopanga Mungu kuzaliwa mwana. Ni lazima mwana huyu awe atazaliwa katika ushirikiano, awe mbetu sute si mwana haramu. Santa profesa, santa profesa. Ni lazima mwana huyu awe mafumba. Ni lazima mwana huyu awe na watu wa amu wote ili apate kuwa mwana halali na ahusika na kila mtu. Na umma huu ulioko leo umekuja kututia imani kwamba mwana huyu si wa fulani, mwana huyu si wa maimamu, mwana huyu mwanani Abrahamu. Kwa hivyo tumemzaa, tusimkanushe, tumuelewe. Yetu huyo mwana huyo amefungiwa roho na mama mbona ili ile roho isipate kuwa ndoa ya haramu. Dauri la maimamu ni kumbariki mwana na kumpa usharia katika ule ushirikiano. Mwana huyo ni mtoto amezaliwa leo. Na mwana alena mtu akizaliwa akharajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wanda mdogo usimtarajii kutukua magunia makubwa, lakini tusimnyime haki kwamba amezaliwa na atatembea. Ni mdogo, lakini baba anakuwa ni mdogo. Waja'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-af'ida. Ametupa masikio, tutumie masikio yetu. Ametupa macho, tutumie macho yetu. Ametupa akili, tutumie akili zetu. Tumuyeye mwana asitutoke. Tumkuze. Ndugu zangu, huyu mwana tuliomzaa kuna wengine wana hofu naye. Serikali ina hofu na mwana huyu. Umma una hofu na mwana huyu. Baadhi ya shakhsiyat, personalities fulani zina hofu na mwana huyu. Wanasiasa wana hofu na mwana huyu. Lakini naomba mwana huyu asitishe watu kwa sababu mwanetu. Takbir! Serikali na hususo banadisi alikuwa na hofu sana na mwana huyu, kwa sababu kuliwahi kuzaliwa mwana afanana na huyu akaita matatizo, ikawa mimba hii pia yatisha kwamba isiwe kama kama ile. Kwa hivyo tutapenda kumwambia bwana DC kwamba wakati wa 92 watu wa amu hawakutaka kufanya fujo. Watu wa amu hawakutaka kuchoma manyumba yao. Watu wa amu hawakutaka kuchoma mali yao, kwa sababu maduka yetu jamani, haya mali ni uchumi wetu. Baadhi ya walomshauri DC aliyokuwa akiamkuliwa John Sala ndio walimzamisha kwenye shimo ambalo hakulipangia.
Takbir! Allah! Kwa sababu yalofanyika wakati wa Jotsala sisemi ni kama haya, ni kama yale ya tarehe 8 Disemba. Watu waliswali kwenye misikiti yao, wakaja, wakaingia, wakasoma Yasini kama juzi tuliposoma, tofauti mbili tu. Tofauti ya kwanza, mada ilikuwa ni usalama wa barabarani wakati ule, hivi sasa mada ni ya umeme. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, ni DC huyu alitujali na akatutambua, akateremka ofisini kwake akayapali, akapokea memorandum. DC yule akakataa kuja, akasema kanyaga. Alipokanyaga, kukakanyaga. Kwa hivyo watu waelewe, mtu wa kwanza anaochukua responsibility ya yale yaliyofanyika wakati ule ni mkuu wa wilaya, kwa kupata maadvisor ambao walikosa kufahamu umma. Kwa hiyo tumwambia bwana DC asiwe na hofu na mwana huyu, kwa sababu kama tunavolia hatupati spaki, hatutochoma na mizorazi. Kwa hiyo sisi hiyo spaki tunataka kukuza uchumi, hiyo spaki tunataka kukuza elimu, hatutoharibu mwili wetu. Au tutataka kuharibu mwili wetu? Sisi tunapenda mwili wetu au hatupendi? Mali yaliyoko hapa ni yetu ama si yetu? Kwa hivyo sisi tunafaa kuulinda mwili na mali yetu kabla ya polisi. Kwa hivyo tumwambie bwana DC usiwe na hofu. Gene kenjeni toge. Mimi nazungumza na DC. Watu wa pili wenye hofu ni umma. Kwa sababu utasikia kutoka yana kuna marungu huko. Utakwenda kulia majiwe huko. La jamani. Si wageni sisi katika ununuzi. Na mtu ambaye atakuwa na nia hiyo hana tofauti na kenje. Kabisa. Ikiwa kenje imekuja kutuharibia, tunaliambia nenda. Na ule atakayekututilia moto tumwambia nenda. Huo ni moyo wetu, ni mali yetu, ni vijana zetu. Kwa nini tutoe vijana wende wakaumizwe ovyo? Kwa hivyo umma usiwe na hofu hiyo. Wenye kuharibu amani ni watu wawili peke yake, ni sisi au serikali. Sisi tukiwa tunataka amani na serikali ikataka amani, nani atakuja kuharibu? Hakuna. Kwa hivyo sisi tumeamua amani, amani. Tunataka haki zetu. Ndio. Amani sio kulala. Amani. Tunataka haki zetu. Watu wengine wenye hofu ni baadhi ya wanasiasa. Wana haki kuwa na hofu. Na mwana huyu. Lakini mimi nawaambia wanasiasa wote, mwana huyu ni wao. Ndio. Maadamu wao ni wao. Ndio. Kila mtu ana haki na mwana huyu. Na sisi kama viongozi wa dini tutarajiwa ndio watu wa kuwakusanya watu wote, si watu wa kuwagawana watu. Sisi ni mwavuli, kila mtu wa Muihuru atakao kuweza maendeleo aingie chini yetu. Na mwavuli huu uko wazi kwa kila mtu aje tufanye kazi pamoja. Kuna watu wana hofu, baadhi ya watu, kwa mambo haya hayapewi sampuli hii. Tuheshimu mawazo yao. Tunataka tuzoe, sisi tunazungumza demokrasi. Na tunataka serikali tusikize kama serikali inaweza kwa mfumo wa nini? Demokrasi. Na sisi ni lazima tuwe tutakuwa na nini? Demokrasi. Aliyeona haya sivyo, tusijenge chuki. Tumpe haki ya kufikiri bila anapotaka. Na tumwambie barabara ya kwenda Mombasa si ya gari peke yake. Kuna ndege, kuna jahazi. Sisi kwa tumepata bahari, tumeona ndefu, panga nyingine ya kuruka kwa ndege, tuko pamoja na wewe. Ikiwa tatizo letu sote, ikiwa panga kuwekea na mikao, hatufaulu. Na kufaulu kukubwa leo ni kwamba tumekuja pamoja, alokuja na asiokuja, tuko pamoja. Sote ni wamoja. Mwisho namaliza. Simaliza stani. Nini natija ya haya?
Je, tukisali Juma ndio taa zimeze kuwaka? Je, tukiandamana ndio taa zimeze kuwaka? Na mimi nauliza, je, tukienda Nairobi delegation ndio taa zimeze kuwaka? Je, tukifanya zikao ndio taa zimeze kuwaka? Je, tukikusanya wabunge ndio taa zimeze kuwaka? Leo taa zimewaka. Leo taa zimewaka. Leo taa zimewaka. Sineni kwa kukosa akili. Mungu alituambia walau anna ahla alqura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardh. Lau watu wazinjini wakaamini watamcha Mungu, mvua itashuka. Si maana mkitoka msikitini kusali huja mvua, nidhamu ya maisha itatembea. Kwa hivyo haziwaki leo saa sita wala usiku wala wiki hini, lakini tukiwa tumeiswali hii swala ya Juma kihakika, ikiwa roho zetu ziko pamoja na nina hakika ziko pamoja, kwa hivyo lazima watafikiria suluhisho la kuzuia shaka. Kwa hivyo taa zimewaka. Takbir! Na ikiwa hazikuwashwa na kikao hiki, basi mkikuni kimoja na wengine na watie zikuni zingine, tuwashe. Usitoe kikuni kama huna kikuni kingine. Hata tuende mbele jamani, tuwatani mikao, tuwateni nini. Kwa hivyo natija ya kwanza taa zimewaka. Natija ya pili jamani, ni umoja unatuvilia siku nyingi. Kuna faida kama sisi sote leo kusali pamoja namna hii. Takbir! Hii sio ndoto yetu kila siku tukililia sisi tukinena hatuna umoja, viongozi wetu hawana umoja. Leo sisi viongozi wa dini tumeshikana mikono. Tumeambiwa tuache ikhtilafu zetu, tuache tofauti zetu, tuko na umma. Kwa hivyo umma sasa tupeni nguvu tuwatetee. Na mkituona mkalifiana tuweke msawa. Ndivyo tutakapoweza kufaulu. Jamanini, mwisho nasema mtoto ni mdogo, amezaliwa, twende naye poe poe kwa akili, tuna matatizo mingi na inshallah mtoto huyu